hiyo demonstration ilikuwa jana, hiyo si demonstration. Umenelewa? Wao ma celebrity walikuwa huko ni content creators. Uliona mtu hata mmoja ameenda hivi mahali tu wanachukua tu video wa selfie wamepiga piga mask kwa gari chua. Now, what's good you guys? Welcome back. Now KRG the Don has finally reacted to demos that took place yesterday. Now first of all, you guys already know that KRG the Don isn't shaken when it comes to supporting Finance Bill 2024. Yeah, like he is with it. You know, he's supporting it 100%. Yeah, arguing that he's supporting President Ruto's agenda as well as the process of transforming the country. And now, guess what? Reacting to demos that took place yesterday. First of all, KRG the Don came to and revealed that those who attended demos, especially celebrities, they were just cloud chasing. Yeah, they were all over taking videos and photos. And so according to him, they were all content creators, arguing that those who are opposing Finance Bill are just lazy Kenyans. And by the way, he gave a certain example right there, which I don't know whether it will rub some people in the wrong way, but you have to listen into what he had to come and say, arguing why he's supporting the bill, as well as criticizing those celebrities who decided to attend demonstrations in Nairobi town yesterday. And so, I'm not going to say much. It's KRG the Don reacting to the demos, as well as revealing the reason why he is supporting Finance Bill 2024. So, listen in, then tell us what you think down in the comment section. Subscribe and we'll see you in the next one. Problem si bill. Bill iko. Umenielewa? Yes, kuna vipengele mbili tatu wenye hata mimi jakaa vizuri kama hizo za mambo ya magari na taxes zimeongezwa nyingi. But the issue is personal problem ya kila mtu individual. Kwa sababu everybody in the country makes money. Problem ni priorities za maisha yako. Wewe unatengeneza 1,100. Lakini changa ile inauzako pale kwa wholesale, juu mimi najua mambo ya pombe, inauzwa shilingi 7,500. Mkienda kwa hizi mabaa mnaingia usiku inauzwa 40-30. Na mbona muandamani kwa hiyo baa? Mseme hii imepandishwa bei, mchome hiyo baa ama mpige mwenye baa, mnanunua mnamwaga paka chini mnataka kujiosha na hizo. So wewe au support demonstration? Demonstration. Kwanza hiyo demonstration ilikuwa jana, hiyo si demonstration. Umenelewa? Wao ma celebrity walikuwa huko ni content creators. Uliona mtu hata mmoja ameenda hivi mahali tu wanachukua tu video wa selfie wamepiga piga mask kwa gari chua. What do wale ni waoga? I know them personally, all of them. They cannot even stand kuniangalia hivi mimi boga. Na watu wangaka kama watoto wale. Hawawezi kujaribu kuongea. Wale wanajua those ones are thieves, conmen. Wanajaribu tu kuenda na hii wave. They are just cloud chasers. Wale ni cloud chaser. If truly they were fighting for their rights, at least hata wawili wangekuwa cell. Si ni ukweli? Kuna celebrity tena mmoja ulimuona cell. Kuna mmoja ulimuona cell. Ni kwa gari chua chua chua. Tunawajua. Mimi najua mimi nawajua wote. All of these people are conmen. Umenielewa? Sasa mimi nakwambia ukweli. Problem ya wa Kenya iko kitu moja. As much as tunataka bill, ndio kuna vitu zimepanda bei, lakini maisha tukiangalia, mimi jawahi kuona mtu ana grow kwenda rivers, kila mtu ana grow kwenda juu. Unataka ku upgrade from this car to the next one, you want that price to go reverse or to go front. Sasa problem ni moja, watu wapige budget ya maisha yao, tupunguze sherehe na umalaya, tuweke pesa kwa biashara ambazo zitatuletea manufaa. Ukikuwa na biashara, wewe uko na duka tatu, daipa ipanda taifike 1,300, utakuwa na complain. Uta complain. Shida ni nini? Watu wanataka tu kukaa. Mnachunguza president. Amen. Mahali fulani. Mekula pesa yetu. Mnatafuta cloud. Stop being cloud chasers. Problem with the Kenyans, they like complaining about everything. Hata sahi mbo ikinyesha watakomplain. Jua iwake tena baada ya 5 minutes. Sasa hende sasa jua ni mbaya. We need to stop this behaviors of complaining. Yes, we know things are tough. But see, shida sio president ameleta, aliinherit. So anajaribu, ni kama ulichukua gari ilikuwa imeanguka, sasa unaifanya panel lifting. Hawezi expect ikiibia kama mpya. You have to give the mechanic the time to kurekebisha. Sasa watu wanataka kupiga tetete. Mumempa, okay, kuna pesa imepotea. Kuna mtu amepoteza pesa ya Kenya. Hii tax yenye mnaambiwa, tunaambiwa ndio tuache kukopa pesa ya Wachina. Tuweze kujimudu ndani ya nchi.
hatujaambiwa hii pesa inachukuliwa, sasa ipige sherehe. Unajua uzuri, miaka tano ikiisha, tutaambiwa alikopa hii, ametumia hii, na imefanya hii. Tuangalia hapa alitupiga. Sasa ndo tutampigia hiyo kelele. Lakini saa hii, game ndio iko first half. Game iko first half. Hata tujaenda hii jari time. Tutulize boli. Saa hii tukaanza tu kamba kidogo. Tupunguze umalaya. Shida ya Wakenya ni umalaya na sherehe. Wanataka tu views. Wao walikuja wote town, nimesikia wengi walikuwa TikTokers. Wanataka views. Atitia gazi merush producer kama bolo. Hiyo ni nini? Maandamano ifanywe hivyo? Si wangoje mimi nikitaka kufanya maandamano ya kiboga. Waone tunakuja town, tunapigana mangumi. Hiyo jamani. Hiyo ndio maandamano. Sio hiyo emi ya kesho kuna maandamano. Ah. Lakini huwezi andamana aimlessly. Get your facts right. Sasa unaandamania kwa maduka ya watu, simuende state house. Ama tuende tukakae pale Uhuru Park. Kwa nyasi, maandamano mzuri ni tuende tukakae kwa nyasi. Tuseme president, now we want to face you one on one. We are seated, we don't have any plaques, we don't have any stones. Tumechunguzwa hivi hatuna kitu tunaweza kurushia. Kuja tukuongeleshe. We engage with that hook, ukarudi mtaani bila. Sasa wewe na ule mwenye anaandamana, si wote ni wenda wazimu. Si ni ukweli? Let us call us spiders. Pero jua mimi ni buga, watanichukia tu kwa sahi. Lakini nawaambia aje, mimi pale nasimama ubunge 2027, watu waizi kuandamana. Kwa sababu nasikiliza wananchi, mnataka nini? Kitu fulani. Tutengeneze hivi, ni adjust uwezo yetu ya kifinance na ile mambo. Tunafanya, paka usikilize watu. Lakini pia uwezi kwetu kwa sababu wetu mko wengi. Sasa muna force your way in, just because you are saying you are many. Many where? Kwa tatu wangwa, tia gazi ni mingi. Na mimi sijasema bill. Sijasema bill ni sawa. Iko pahali ingine mzuri, na iko pahali ingine mbaya. Sasa ile pahali mbaya, itolewe. Hii ingine mzuri, wao boost tena ikuwe mzuri kidogo. Wakenya waletewe tena wakisema ni sawa. Tipigie kura, wakikataa, tuikatae. Lakini mimi kitu sitakubali. Ni watu wengine wawili watatu watu wakuje tao nako kujieka cloud chasers hapa. Waseme tu walikuja kuninia, tu walikuja kuandamana. Hakuna. Tena kama ni Gen Z, wasanii wa Gengeton sijawaona. Iye na Abanton. Sijaona hao ndo Gen Z. Hao wengine ni wazee walikaa hivi nyumbani wakaona oh kuna happen town. Tukimbia hapo kwa tu Prado na tu Benz. Wakachukua tu video hivi na tu mask nusu nusu wakaondoka. Kamera zimechukua haya action haya tutoke town. Ndio inaendelea. Kenyans most of them they are chicken. Hawawezi hata kuangalia kamera kama hii wani wa address watu. Hawawezi. Wewe mbona hatawezi weka sura yako hapa? Nini wote ni chicken? Chicken! You hide behind the people. You cannot face the reality. Kata hiyo kitu mzee wote tumepiga.